wamekamatwa nchini humo wakimkamata bodaboda na kumtaka atoe rushwa. Sasa watu wawili waliojifanya ni maofisa wa polisi wamekamatwa katika eneo la Kericho huko nchini Kenya baada ya kumkamata dereva bodaboda na kutaka kuchukua pikipiki yake. Polisi hao feki walimkuta mwendesha pikipiki huyo katika eneo la karibu na soko na kumtaka awaonyeshe nyaraka za umiliki wa pikipiki yake. Dereva huyo kwa sababu alikuwa na vithibitisho, alipoonesha na kuthibitisha kuwa pikipiki hiyo ni yake, walimtaka atoe rushwa ili wamalizane. Jina naitwa Nixon, kwa majina ya kazi naitwa Sefu. Nilikuja soko kununua viatu kwa ama customer. Nilikuwa naendelea kuongea na mwenye viatu juu ya hiyo viatu yake. Huyo jamaa mwingine akatokelezea nyuma akaniuliza mwenye hii pikipiki ni nani? Nikamwambia ni yangu. Nikamjibu ni yangu, akaniambia weka kando kama achimechukua kifunguo. Niambia sasa nitakusaidia aje. Nikamwambia itabidi tu unanisamea. Huyo jamaa akasema sasa hiyo ni ngumu. Akaniambia sasa atoa katiti, toa panchi. Nikamwambia sasa pesa yenye nilikuwa nayo ilikuwa ya viatu, sina pesa nyingine. Huyo jamaa sasa akaanza kunirudishia kifunguo, akaniambia sawa. Nikakuja naye pita, akanieleza sasa wewe chukua viatu, mimi si askari. Immediately mimi kachukua pikipiki, sikuendeleza nayo viatu, nikachukua pikipiki nikaenda kutafuta security wa stage PP. Mwenyekiti wa kikundi cha bodaboda eneo hilo amesema imekuwa ni kawaida katika eneo hilo kwa polisi bandia kuwakamata waendesha pikipiki na kuwataka polisi kuchukua hatua kali sasa kwa matapeli hao. Jina anaitwa Ross Edwin, mimi ndio mwenyekiti katika kitengo cha uchukuzi ya bodaboda hapa Kericho. Kwa muda sana tumekuwa na watu imposters wanajitambulisha kama polisi na wanaada watu wa bodaboda na watu wengine. So tulikuwa tumeweka mikakati na kuwa maofisa hapa OCS ili kufuatilia na tupate ama kuwashika wale ambao wanajitambua kama maofisa, and in the real sense ni wafisadi, yani watu ni kama wezi. So leo tumebahadhika kushika hao watu wawili kwa sababu walikuwa wamemnasa mtu wangu mmoja wa boda, wakamuitisha mask, wakamuitisha, sisi tuko na identification number ya stages pia, wakamuuliza wei pikipiki yako ina namba, unafanya stage gani? Huyo akajibu mzuri akidhani ni askari. But finally tumewanasa, tumegundua, tumepata kujua si maaskari, ni wale watu wanajifanya kama maaskari. Na si wao peke yao, kuna wengine kadhaa. Na pia mikakati ya kuwanaza iko, na tunashukuru siku ya leo kwa sababu wamepatikana, na najua kuendelea hapa mbele hii tabia ya kujifanya askari, ya kuja kushika wana boda boda na wale watu wengine kwa jina ya askari, itakoma siku ya leo. Nimepata incidents kama hizo karibu nne, na hao watu wanaitisha pesa, si pesa mingi vile, but at the end of the day kama mwana boda boda mwenye anaweza tengeneza shilingi 300 ama 400 kwa siku, unaipata watu wanaitisha 500 ama 1000 kwa njia ya kusema alafu nitakuachilia. So wana boda boda wamepo